Dr. Wilbert Kleru alikuwa mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, sehemu inayoitwa Mamba au Mwika Moshi vijijini, ambako siku hizi kunaitwa Vunjo. Alisomea uchumi wa kijamaa hadi ngazi ya PhD, na hasa alikuwa agriculture economist. Huyu ni miongoni mwa wajamaa wakomavu waliokuwa na elimu ya juu Tanzania. Alifanya kazi na Mwalimu Nyerere ambaye alimpenda sana, maana alimuona ni muumini wa siasa ya ujamaa na kujitegemea. Alijituma na kuamini kwa moyo wake itikadi hiyo kwamba ukombozi wa nchi utapatikana kwa mapinduzi ya kilimo cha kijamaa, ndio wana mapinduzi anaozungumziwa. Alijitahidi kutekeleza itikadi hiyo kwa vitendo. Wengine husema itikadi zake ndizo zilizomgharimu maisha yake. Mwaka 1971 huko mkoani Iringa alipokuwa mkuu wa mkoa. Ikumbukwe Kleru hakuwa na Jumapili, yeye ni kazi tu. Siku moja ya Jumapili alikwenda kwenye shamba la mkulima mmoja aliyeitwa Saidi Mwamwindu, ambaye alikuwa na shamba kubwa sana, kwa lengo la kufuatilia maagizo yake aliyokuwa ameyatoa kuhusu shamba hilo. Ndipo alipokorofishana na mkulima huyo, maana yeye hakuzikubali hata kidogo sera za kijamaa. Ifahamike kuwa Mwamwindi alikuwa ni mkulima mkubwa sana, mwenye pesa na zana za kisasa za kilimo, ikiwamo matrekta. Mwamwindi alikwenda nyumbani kwake, akachukua gobore lake, akamfuata Dr. Kleru alipokuwa, kisha akampiga risasi na kumuua. Akampakia mwili wake kwenye Land Rover yake, pickup short chassis, na kumpeleka kwenye kituo cha polisi ambako pia alijisalimisha. Nyerere alipata taarifa za kifo cha mjamaa mwenzake, mteule wake na kiongozi mchapakazi Dr. Kleru. Nyerere alihuzunika sana na kifo cha Dr. Kleru, na hata kesi ya Saidi Mwamwindi ilipoisha na kupewa hukumu ya kifo, Nyerere hakusita kusaini, na ni mojawapo wa hukumu tatu zilizotekelezwa wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere. Kifo cha Dr. Kleru kiliwahuzunisha watu wengi, hasa wakulima wadogo wadogo wa huko Iringa, ambao walikuwa wakifurahia alivyokuwa ananyang'anya mashamba kwa wakulima wakubwa ili elimu kijamaa. Pia alikuwa na tabia ya kuwafokea watumishi wa serikali, hata wakurugenzi kwenye mikutano ya hadhara. Ikiwa anataka mambo yaende mbele, watu wapate maendeleo, na kuhakikisha watu wanafuata sera ya kijamaa. Cha ajabu ni kuwa Dr. Kleru alisomea Marekani, ingetakiwa awe na sera ya kibepari. Hii inaonyesha kuwa ujamaa ulikuwa damuni. Kwa upande mwingine, uchapakazi, uzalendo na ukali kwa mambo yasiyoenda sawa aliendana sana na marehemu Sokoine. Imeandaliwa na kusomwa na Johari Mashaka. Asante na endelea kusubscribe na kunifollow katika Instagram account yangu kwa jina la Official Joa na J Media TZ.